together to ensure that the stadium is complete on time. Ya pili ni hii ya Kagumo ambaye bwana Kimemi ametaja. Hiyo ndio shida ya kuwa old boy kwa shule, ukienda unakumbuka ya zamani, lakini ni sawa. Na vile alisema tulichangia pia hata hapo awali, na sasa pia kwa sababu ya vile tuwaelekea sasa katika from next year, safari sasa ya kuhakikisha ya kwamba shule zetu zote za upili, all secondary schools, especially day secondary schools, yote tunataka sasa watoto wetu waweze wasome bure. Na kulingana na kwa sababu ya huo mpango ambao tumekuwa naye, tumekuwa na fund ile tulikuwa tunaita infrastructure fund ya kuimprove facilities zetu za shule za upili ndio ziwe tayari mwaka ujao kupokea watoto. Na mimi nataka nitangaze hapa ya kwamba Kagumo High School sisi tutatenga shilingi milioni 20 ije hapa ndio iweze